Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Fahamu ratiba, mwezi huu tutakuwa na michezo mitano. Michezo mitatu ya kombe la shirikisho la CAF, michezo miwili ni michezo ya ligi kuu. Kwa hiyo tumepiga hesabu za mwezi mzima. Wakati wengine wakiuita huu ni mwezi wa wapenda nao, sisi kwetu huu ni mwezi wa kazi. Tuna pointi 6 kwenye ligi za kutafuta, tuna pointi 9 za kutafuta kwenye kombe la shirikisho la CAF. Sasa hizi pointi 6 tunazianza dhidi ya Namungo Football Club siku ya kesho pale Benjamin Mkapa. Mwalimu wetu Cedric Kaza amezungumza kitaalam kabisa kwamba matokeo yaliyopita dhidi ya Namungo hayaakisi kile ambacho kinakwenda kutokea siku ya kesho. Kwa nini hayaakisi? Ni kwa sababu tayari kuna mabadiliko ya benchi la ufundi yamefanyika. Kuna dirisha hapa lilifunguliwa la usajili, kuna watu wametoa, kuna watu wameingia. Kwa maana yake unakwenda kukutana na timu mpya, timu ambayo ina watu wapya, ina idea mpya zilizotoka kwenye benchi la ufundi. Lakini kitu ambacho ningependa niwakumbushe kuhusu Namungo, msimu huu wamekuwa na rekodi ya ajabu kidogo. Namungo hawana matokeo mazuri kwenye uwanja wao nyumbani, lakini wana matokeo mazuri wakiwa ugenini. Kwa mfano kwenye huu mzunguko wa pili, Namungo ni unbeaten akiwa away. Hajapoteza mchezo wote akiwa ugenini kwenye ligi. Maana yake ni kwamba psychologically huyu mtu anaamini anapokuwa nje ya nyumbani kwake ana nguvu na ana uwezo wa kupambana kupata alama tatu. Kwa sisi kama timu kubwa lazima tuwe na tahadhari zote hizo, na tunajua pia historia yetu na Namungo ni timu ngumu. Tutajiandaa vizuri kwenda kupambana. Na tunaamini kwa support kubwa ambayo mashabiki wa Yanga wamekuwa kitoa kwa timu yao kila ambako inacheza. Na hapa lazima mpaweke sawa kabisa. Mzunguko sisi kwenye mechi yetu ni shilingi 5000. Na mashabiki wetu wamekuwa wakifika wakati wote kuisupport timu yao. Lakini mmeanza kuona kuna timu mzunguko zimeanza kuwa 3000 sasa hivi. Si mmeanza kuona? Kuna timu nyingine mzunguko imeanza kuwa 3000. Maana yake ni kwamba support ni ndogo. Kwa hiyo inabidi waangalie jinsi gani ya kupunguza. Hii timu kama imekuwa timu ya kwanza kuuza jezi kwa shilingi 50000, maana yake inaanza kupiga hatua kwenda mbele. Na hii hatua inapiga kutokana na nguvu kubwa, mapenzi makubwa, mahaba waliokuwa nao mashabiki wa Young Africans kwenye kuisupport timu yao. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wetu, mko kwenye kilele cha ubora safari hii. Mnakimbiza kwenye kila idara. Sasa ni wakati wa kuendelea kuonyesha mfano. Ni shilingi 5000 mzunguko, mje kwa wingi siku ya kesho na ni weekend. Kwa hiyo kimaliza shughuli zako za kawaida mapema kabisa, unasogea Benjamin Mkapa, unasubiri burudani. Huu ni mchezo ambao kwetu sisi una umuhimu mkubwa kwenye hizi alama tatu wakati tukijiandaa na safari ya kuelekea kule Tunis kuvaana na Monastery. Na umesema kuna alama 6 kwa mzigo. Mm. Alama 9 mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mipango ya alama 6 za Dubai tayari imeshaeleza. Yes, tuna michezo miwili ya ugenini, tuna mchezo mmoja wa nyumbani kwenye mwezi Februari. Michezo miwili ni dhidi ya Monastery ambao tutafungua nao pazia la kombe la shirikisho. Mchezo mwingine wa ugenini ni dhidi ya Real Bamako ya Mali. Mchezo wa nyumbani pekee ambao tuko nao kwenye huu mwezi wa pili ni dhidi ya TP Englaba Mazembe. Ni alama 9 kwa sababu kwenye group stage, unajua kwenye hatua za awali it's a knockout game. Yaani kwangu na kwako tunamalizana. Tunakuja ile masuala sio bana, kuna faida goal la ugenini sio kuna nini, lakini group stage kuna mechi 6. Hapa ni zaidi ya mahesabu. Yeye unapiga hesabu kwamba mimi nataka nichukue alama ngapi sehemu fulani, alama ngapi sehemu fulani. Sasa sisi tumefanya tathmini kwenye kundi ambao tuko sisi Young Africans. Kundi ambao tupo sisi, yuko Mazembe, yuko Monastery, yuko Bamako. Hizi timu zote ni nzuri. Zote ni nzuri. Monastery wamefika hapa kwa ubora mkubwa, wamemtoa Berkane kwenye hatua ya mwisho. Bamako wana timu nzuri kwa maana ya talent wachezaji wao. Mazembe they've got experience kwenye haya mashindano. Lakini tumefanya tathmini, tumeona kwenye hili kundi sisi ndio top dog current. Yani kwenye ukiangalia performance ya Monastery, performance ya Mazembe, performance ya Bamako current, sisi ndio top dog. Sisi tunataka tulibebe hili kundi. Kwa kama unataka kulibeba kundi, hesabu zako haziwezi kuwa za kwa Mkapa atoke mtu tusha. Hesabu zako lazima ziwe na kwenda kushinda popote pale. Kwa hiyo michezo miwili ya ugenini
sisi tumeichukua kwa ukubwa wake kuhakikisha itatusaidia kwenye hesabu zetu za mzunguko wa pili kwenye kuongoza lile kundi. Sisi hesabu sio kufuzu. Tunataka tufuzu tukiwa tumeliongoza kundi letu ambao limebeba watu kama nilikwambia. Kwa maandalizi ya kule shaka yameanza. Ila maandalizi ya kule yanakwenda chini kwa chini, sio maandalizi ya kelele. Mpira wa Afrika una vitu vingi bwana. Uwezo kusema bwana yeye maandalizi yanakwenda taratibu taratibu. Kama tulifika Tunisia tukamtoa klabu African, maana yake tuna uwezo wa kufika na kufanya vizuri. So mbona tafiti ile imetolewa juzi hapa sio jana? Ligi yetu imeshika nafasi ya tano. Ligi hii ya NBC imeshika nafasi ya tano kwa ubora barani Afrika. Wewe unajua ni kwa nini? Haujui ni kazi tuliyofanya sisi kule Tunisia. Ile nisikilize shaka. Nazungumza ligi. Ligi yetu imeshika nafasi ya tano. Ligi ya Tanzania hii tunaizungumzia hapa NBC Premier League. Nafasi ya tano Afrika yote. Na hili jambo hata mjalisema hili. Yeye mwenyewe mkataba wa dhamini, mkataba wa dhamini. Habari njema kama hii, ligi yetu imeshika nafasi ya tano barani Afrika. Yani haijawahi kutokea kwenye historia. Tumeweka rekodi, hamjaandika. Sasa hamjapeleza pia sababu ni nini? Isiki. Sisi tulichokifanya kule Tunisia, Afrika ilishtuka. Watu wakaanza kufuatilia hawa ni kina nani hapa? Wanafanya comeback, wanashinda kwenye ardhi ya Mwarabu. Kina nani hapa? Ndio akashtuka hawa pekee namba 5. Hawa watakuwa wanaitiliwa na ibeba sana. Waeke namba 5. Tumekaa namba 5 pale ligi yetu. Kwa hiyo hizi ni habari njema ambazo tukiwa tunakuja kwenye mkutano kama hii. Afisa bodi sijui yuko wapi. Pilibili saizi hapa ametengeneza vidari hapa, waandishi wote wamepewa. Hata vinini vile, vinini vinaitwa vile. Vinini vinaitwa vile. Jarida fulani hivi va kuelezea ubora wa ligi yetu sasa hivi tulipofika hapa. Sasa hizi waandishi wote wangepewa, kesho tungeona sasa kwenye magazeti, kwenye inazungumzwa. Inaoka ni kitu ambacho kinazungumzwa sana. Shaka kila mtu anapenda kusifiwa. Sasa jambo zuri limekuja la kusifia ligi yetu tumeliacha. Lakini niwaambie shaka, sisi kwenye maandalizi yao tuko vizuri na tutapambana pia kuibeba ligi yetu izidi kupanda kwenye viwango vya kimataifa. Na chukulia uzito gani mchezo wetu wa nyumbani, kwa sababu mchezo wa nyumbani ndio ambao utawafanya wale mashabiki ambao wananunua jezi, wanaisupport timu, wapenda uwanjani, wanaiona. Pengine hii kama inaweka sasa mchezo wetu wa nyumbani, nasema kwamba tutakwenda kushinda kwa kweli, kwa sababu tunataka kuongoza pia kundi na kwenda kwenye hatua ya inayofuata ya robo finali. Uzito wa mchezo wa nyumbani ambao walaji wenu wakubwa ndio ambao wanatamani kwenda kujiona kwenye kazi yao. Mashabiki wa Yanga ndugu yangu wala hawasubiri huo mchezo wa mazeni. Sisi mchezo wetu kwanza ni wa kesho dhidi ya Namungo. Na ndio maana nimekuambia hapa, nawaomba mashabiki wa Yanga Africa kuanzia kesho, wakati ambako wengine wameanza kupunguza speed. Unielewa? Sisi tuje kwa wingi Benjamin Mkapa. Hii timu kae imeweza kuuza jezi 50,000, haiwezi kulipa 5,000 kuja kuangalia mechi. Kwa hiyo mchezo wa kesho mashabiki wa Yanga Africans wanatakiwa wajitokeze kwa wingi Benjamin Mkapa na waje kuisupport timu yao. Ni mchezo muhimu kweli kweli, kwa sababu ukiangalia pointi zile na hesabu zilivyo vizuri, tunazidi kutafuna zile alama kuelekea kwenye uchampioni. Kwa hiyo unapopunguza hizi zidi ya timu ngumu kama Namungo, percent za wewe kutetea ubingwa wako zinazidi kuwa kubwa. Kwa hiyo nichukue pia fursa hii kuambia mashabiki, vita ambayo tunapigana sasa hivi sio vita tu ya kiufundi, kwa maana ya Nabi dhidi ya Fusu aliyetoka hapa, au vita ya Mayele na Rusaji. Hii ni vita ya Yanga Africans yote. Kwa kila mmoja a play part yake. Sisi kama wachezaji wa 12 tusibaki majumbani, tuje Benjamin Mkapa, tuanze kuweka hamasa kuanzia hapa kuelekea michezo ya kimataifa. Hauwezi ukasema kimataifa utafuta watu wakati mchezo wako nyumbani bado watu hawajui wengi. Kwa tuanze kuweka mfano, tu set standard ya kuja kwa wingi kwenye michezo ya nyumbani, tufanye vizuri na inshallah tutapata matokeo mazuri siku ya kesho. Kasi ipi? Sisi tumeshinda mechi 7 mfululizo. Toka tumepoteza na IF, tuna mechi 7 mfululizo za ligi sasa hivi. Na leo tukishinda, kesho tukishinda inshallah inakuwa mechi ya 9. Tumeshinda 8 mfululizo eh. Tukishinda kesho inakuwa tena nikumbusha afisa wa bodi. Mkatengeneza ile hat-trick ile. Kuna timu hapa ilishinda mechi 7 si 8 ikatengenezwa hat-trick. Timu ya kwanza kwenye historia imefunga mechi 8. Sisi tulikwenda mechi 42. Watu wakasa imetengenezwa hat-trick. Sisi tukimfunga Namungo kesho, mimi nitapost kwenye page bodi ya ligi, nitakuwa nauliza bani hat-trick yetu vipi? Yanga imekuwa timu ya kwanza msimu huu kushinda michezo 9 mfululizo. Isemwe hiyo pia kesho. Na hii tutakwenda kupambana pia ipandishwe.
Kwa shehe ukizungumza kasi anayetufukuza wakati sisi tuna michezo 8 ya ligi hatujapoteza. Mimi sioni kama kuna kasi hapa inatufuata vile. Hatusioni. Na leo kuna mchezo leo Mkapa. Kuna ule msemo anasema nipo nimekaa pale. Mapema sana leo kwa Mkapa. Takuepo pale. Naiangalia. Leo? Ah, lazima niende. Leo lazima niende. Wala nisiwadanganye. Leo kwa Mkapa naenda mapema kabisa. Atamwona nenda kuangalia wewe kuna Bruno Gomez kule kaka. Kule kuna Bruno kule. Mbona kafuate burudani kwa Brazil kaka? Wewe upendi burudani. Unamjionaje? Eh? Unamjionaje? Bruno ni mchezaji mzuri tulisema tuko clear kabisa. Bruno ni mchezaji mzuri, amekuwa mchezaji bora wa ligi wa mwezi Januari yes. Mchezaji mzuri na wachezaji wazuri wanajua mahala pa kufikia ni wapi. Hili wala sio jambo la kificho. Wachezaji wazuri wote kwenye ligi hii wanajua hatima yao ni ipi. Kwa Bruno ni mchezaji mzuri, mpira umebakia kwenye afu yake. Kama ataendelea kulima alizeti huko au aje mjini atachagua yeye. Kile mchezaji mzuri na tutakwenda kumtazama leo Bruno. Sawa. Sawa, tumemaliza eh?